Mtazamaji, Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati Mungu ni mwema, na hiyo ndiyo asili yake. Leo tunakuletea story kuhusu maandamano hadi kwenye bunge la kaunti la Taita Taveta. Karibu tuandamane hadi tamati. Mtazamaji, vijana katika eneo la Undanyi waliandamana hadi katika bunge la kaunti, na kama unavyoona wanapoendelea kuandamana wamewekewa ulinzi na askari ama kikosi cha polisi katika eneo la Undanyi, na wanadai kwamba kumekuwa na ukabila mwingi katika mambo ya uajiri, ama kwa Kiingereza ukipenda ni nepotism, na inasemekana kwamba hawajafurahishwa na kile kinachoendelea. Kutegemesha. Kwenye kazi. Wewe jamaa mwatumwa. Ah, ameshapita. Huyu ameshapita. Jina, ID yako? Namba? 2019. Okay. And finally, I'm just sampling, eh? Nipate Gilbert Okech. Your ID, please? 6782. Dorothy Wakesho, for the side of ladies. 2962.576. Namorin Owili, finally. 36, 38, 26, 36, 38, 26, 85. Good. Asante. So, memorandum tumeipata kama bunge. Officially, imekuwa received leo. Sawa sawa. Sindo mmepeana hapa? Tunashukuru kwa kuja kwenu. Kwa bunge, hii ni bunge ya wananchi, ni nyumba ya wananchi. Maamuzi yote ambayo yanafanyika hapa ndani yanafanywa kwa niaba pia ya wananchi wa Taita Taveta, ambaye pia mimi na hawa pia tuko wananchi wa hapa. Approval process ya CC ama mtu yoyote ambaye analetwa kwa hii nyumba kuja kufanyiwa vetting iko na utaratibu wake. Nafikiri hapa hapa sote tumesoma, na kama si sote, wengine wetu tumesoma sheria ya public appointments
by county assemblies approvals 2017. I hope hiyo sheria mmekutana nayo mahali mkaisoma mkajua inasema namna gani. Na vile vile mmesoma County Governments Act section 44, because naona hapa ni maneno ya county secretary inasema namna gani. And if I'm also very specific, public appointments county assemblies approvals act 2017 ukisoma section 7 subsection 10 inaeleza kwamba wananchi wapewe nafasi ya kueleza wale yale ambayo wanajua kuhusiana na yule nominee ambaye analetwa, jina yake imeletwa kuja kufanyiwa vetting. That far nafikiri tumeelewana. Sasa ziko requirements ambazo zimewekwa hapo. Number one, the public memorandum, anybody will bring a memorandum, the memorandum shall be on oath. Mnaelewa hiyo inamaanisha kitu gani? Kwamba kabla hii document ifike, and I'm not dispelling, tunataka tuelimishane. Maana nyinyi ni marika zangu wengi hapa. Wachache ndo wadogo wangu. Nataka tuelimishane mambo mengine. Kabla ili kesho you do it the right time, the right way. Kabla ulete memorandum kulingana na hiyo sheria, lazima upitie kwa commission of oath, ikuwe commissioned. That is number one. Number two, ikuje within the timeline ambayo imewekwa. The clerk of the assembly, wakati tulipopokea jina, alipeana tangazo kwa magazeti na hata kwa mtandao ikatumanwa kwamba by 22nd of July anybody of the any member of the public who has an issue to come and express about the nominee ambaye ameletwa, by that date anafaa kuwa ameleta memorandum yake. Sasa ndugu zetu, sheria ni msumeno ya kukata wewe, yani kata mimi hata nikiwa hapa ndani kama mjumbe wako. Leo tumeletewa memorandum kutoka kwenu. Nikisoma tu in brief, very fast, the memorandum is talking about the happenings of what happened in the assembly siku ya vetting. We just want to be sincere to each other because that is what is required of us. Na wakati memorandum unafaa kuileta kabla, ili yule anayeapia, na hapo chini ukisoma hiyo sheria inasema anayetokea kuja kuwa vetted anapewa nafasi ya kujieleza. Kuna yale yaliletwa siku hiyo na tukampatia nafasi yule bwana. Please, can you make a remark on the issues that have been raised? Now, I'm sure you watched. He made his remarks. So we were basically following the law. Kenya ni nchi ambayo iko na sheria. It's not a banana state or even in an anarchy state. So me nimefurahi mmekuja. Lakini shida ni mmekuja saa ngapi? Halafu hii document imekuja ikiwa imewekwa namna gani? And honorable members will agree with me that it is very necessary now tuanze sensitization programs za kwenda mashinani kueleza watu wetu sheria, because tukingoja national government may not do that, because we want an enlightened society, full enlightened. Bila wanavyojua hii ni haki yetu ya kwenda kuulizia, basi pia tumuonyeshe wakati tunaenda kuulizia hii haki. Hii haki unaiulizia kwa njia gani ili iweze kuwa effective? Because whatever you have done today and we assume we take it as an assembly straight, anybody can challenge us in court directly, immediately. Na ndo tukasema hatutakuwa na uoga
wakuja kuongea na watu ambao walitupigia sisi kura. Nyinyi ndio mlituajiri bwana. So kama kule mtaani tunakutana, tunanunulia chai, tunafanya hii na hii, tunaongea mpaka pia mnatupatia kura, mnatuajiri. Why is it that when you are here we can't talk to you? That's why we said, I wish you could see my message to the Chief Sergeant at Arms. I told him, kindly, niko mkutano na malizia, naomba tuweze kuongea na wale ambao wamekuja kwa sababu hawa ni watu wetu. They are people ambao tunaishi nao ground. We can't just dispel them. This is their house, this is their assembly, and it's good we also talk to them. So, ndugu zetu, mmefanya vizuri, mmekuja. Lakini tumewaeleza mahali sisi pia sheria inaleta stumbling blocks. I wish this could have come earlier. But sahizi, the report has been tabled. We cannot amend that report using this document at this particular hour. And that is the truth. Then, jambo lingine, na naomba tuweze kuelezana. Hii kitu nilikutana nayo mtandaoni Facebook, kwa mtandao wengine huko. Mimi as Anselim. Najua si pia watu tunaingia huko tuliona. Yes. Sasa kama mshaitupa huko, mshaitupa kule, hii nguvu bunge itakuwa na nguvu gani? I would have wished, apart from that, next time ukiwa na jambo lako, mzio vizuri tuelezane, ukiwa na jambo lako, tafadhali lifikishe kwa bunge kwanza. Then, likisha kwa communicated hapa, you cannot release. Mahali unataka wale watu liweze kuwafikia. So, mimi nafanya hivi kwa sababu nikiwaangalia hapa, wengine ndugu zangu wadogo sana. Ili wale wakubwa, wakati as we are moving, we move in the same wavelength. Tusiwe wengine tunawaacha nyuma na wengine wamesonga mbele sana. Na tunatakana kwenda, tunaenda kama kikundi. Tusiende kama wengine wamesahaulika nje. Naomba nifungue nafasi kwa watu watatu ama waine. Two ladies, two gentlemen. Those that have something to say. Jina lako baba? Naitwa Jonathan Mwangemi. Ndio. Mimi niko naulizia. Tuelezee pia unatoka wapi na ID yako na kadhalika. Jina lingine Mangi, sivyo? Mimi niko nataka kuulizia kwa sababu umeshatueleza pia tumeelewa. Tushakubali upande wa sheria tumefeli. Na vipi kuhusu hapa bungeni? Mtu akishaingia vetting. Tuseme kwa hiyo mtu akiingia vetting ashapita. Yaani huku kwetu kwa vile tushafeli. Mtu akishaingia vetting yani apitishwa direct. Hakuna venye nyinyi pia mweza sikiza mwananchi yasema nini? Mtufanyie hiyo kazi hapa ndani ya bunge. Asante. Si nijibu hilo. Nataka niwarejeshe nyuma. Hii serikali ilipoundwa 2022, ili bunge lililetoa mawaziri 10, majina ya mawaziri 10. 6 wakapita, 4 wakarudishwa. So it is not automatic. That is why the process inafanywa to check what they call suitability. Na ukisoma hiyo sheria, Public Appointments County Assembly's Approval Act 2017, inakwambia ni vigezo gani unafaa uangalie wakati unafaa kufanya yale maamuzi. Hilo ni la kwanza. Sasa hivi ile ripoti imekwa pale ni ripoti ambayo ni Appointments Committee, ambayo members wake the around 6-7. Nyumba iko na members 31. Inaweza ingizwa vile imekuwa table na debate wakati inafanywa, the house differs or rejects the report of the Appointments Committee. So it's not automatic. We've seen it happening here. And there was a time in the last assembly where I was in the Health Committee. In our report, we said the CCO, nominee of that time, was not fit in our observation as the committee. But ilipofika hapa, kura ilipopigwa, the plenary house differed
with the committee's report, meaning yule nominee amepita. So committee tulikataa, lakini nyumba yote ikakuja ikasema hapana, committee errored. Ndio maana kuna hizo checks and balances, there's a that check system. Vile vile ilivyo kotini, judge magistrates anaweza sema huyu ana makosa, afanywe hivi na hivi na hivi. Ikienda high court appeal, iende usikie hapana, the magistrate errored. The lower court learned judge whatever errored. So it's a check and balances system. Mpate msichana. Ama nile kule tulio kule mgange watu wanasemanga na akatwa na bwana. Ama dada zetu wamekatwa na bwana. Nipate mvulana mwingine basi, another gentleman with a question or a clarification. So asanteni, thank you very much, God bless you. And nitawaomba hivi, siku nyingine mnaweza jipanga makundi ya watu tano tano, mnakuja mnasikiza mijadala kwa bunge. It's also good, this is your house, you come you say nilikuwa ninataka leo nishinde bunge nisikize mambo vile inaamuliwa hapa ama inapitishwa hapa. You have that freedom, unafunguliwa gate, unaingia pale, unakuja unasikiza miswada vile inavyokwenda, na uone pia mjumbe wako kama anazembea kazi ama anachangamka. Eh, pia hiyo ni muhimu sana muweze kufanya namna hiyo. Otherwise we want to thank you, God bless you, and welcome to the house anytime. Asanteni sana, thank you. Chapchenye kwa bwana, thanks a lot. Naomba MC atufanyie hiyo kazi, hiyo kamiti ifanyie hiyo kazi. Thank you very much. Zero one.